Baraka. Ashaweka nafasi nyingine kwa polisi. Watafanya nini? Baraka Kamani. Goli! Goli la tatu wanakwenda kufunga polisi. Baraka Gamba Majogoro. Haya mabao ya leo ambayo yanaingia. Wanakwenda kuweka kambani bao la tatu polisi Tanzania. Vijana Malale Amsin Care. Nilisema hapa wamerejea mchezoni KMC mabao mawili kwa mawili. Nani anakwenda kufunga bao la tatu? Tazama hii. Baraka Gamba kaitoa kwa Eric Msagati. Akainyanyua kichwa kikagongwa. Kwenda kucheza Jonathan Naima anokarejea tena. Kwa Baraka Gamba Majogoro kwenda kumbabatiza mpira kaingia nyavuni.